الحمد لله غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم وبعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم كتك آيهي الله سبحانه وتعالى أنا مويلز رسول صلى الله عليه وسلم أمرش وجب الله سبحانه وتعالى ولي ذنوب نفسي زاو وكفانا معصية وسكت التماء نرحمة الله سبحانه وتعالى kwa kuwa Allah ni mwenye kusamehe madhambi yote kwani katika sifa zake innahu huwa al-ghafuru rahim hakika yeye ni mwenye kusamehe na ni mwenye huruma kwa waja wake sisi wanadamu hatukosi kufanya madhambi kwa sababu tumezungukwa na maadui wa kila aina nafsi zetu shaitan ambaye anatupambia mambo ya batil ya kuonekana ni mazuri mbele yetu na haki ikuonekana kuwa ni batil kwa hiyo tunapokosea turudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala tuombe tauba ya kisawasawa kwa kuwa Allah subhanahu wa ta'ala yuhibbu tawabin anawapenda wale ambao wanarudi kwake na kuomba msamaha na katika hadithi ya Rasul sallallahu alaihi wasallam anasema kullu bani adam khata'a kila mwanadamu ni mwenye kukosea wa khairul khata'in at-tawwabun na wabora kati ya wenye kukosea ni wale wanaorudi kwa Allah na wakaomba tauba ya kisawasawa ukiangalia desturi ya mwanadamu yuko tofauti na malaika yuko tofauti na mnyama malaika wameumbwa hawajui maasi ni kitu gani hawana matamanio ya kumasi Allah subhanahu wa ta'ala wanyama wameumbwa hawana amri ya Allah bali wana matamanio lakini huyu mwanadamu kwa wakati mmoja ana amri ya Allah na wakati huo huo ana tamanio ya nafsi sasa ni yeye kupambana na nafsi yake ili atekeleze amri ya Allah na la watafanya makosa arudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala aombe tauba sawa sawa kwa kuwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala yabsutu yadahu bin nahar liyatuba musa'ul layl kunyoosha mikono yake wakati wa mchana ili aliyekosea usiku aombe msamaha wa yabsutu yadahu bil layl liyatuba musa'ul nahar na vile vile usiku kunyoosha mikono yake ili aliyekosea mchana arudi kwake na kuomba tauba ya kisawa sawa lau tutakosea na tukaomba tauba mbele ya Allah itakuwa sababu ya madhambi yetu kusamehewa kwa hivyo naihimiza nafsi yangu na kila anayenitazama na kunisikiza tuwe wenye kukithirisha kuomba tauba ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atusamehe na lau atasamehe madhambi yetu itakuwa sababu ya sisi kwenda peponi wa sallallahu ala khairi khalqihi Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam wassalamu alaykum wa rahmatullah